Naitwa Nora Gordon. Mimi ni mtoto wa Gordon marehemu, amefariki mwezi wa 11 tarehe 23. Babangu alinunua nyumba Mikocheni kwa Fauzia 2006. Wakafanya mauziano, payment, kila kitu. Babangu amekaa pale 20 years, amefariki. Mama ameibuka juzi tarehe 10, kaja bila document yoyote, anasema nyumba ni ya kwake. Kaja na mabausa 40, hakaribu ofisi za watu, hata ofisi ya babangu ambayo sijaifungua ameitoa, wameharibu kila kitu. Nani huyo? Fauzia Jamal ni mama ambaye hata ukimgugo utamjua matukio yake. Hatimaye nikaenda kuripoti sehemu zote. Unayo hati? Unazo hati kila kitu? Ni hizi hapa, ninazo mauziano, kila kitu kiko hapa baba. Alipotokea nikaenda kule ofisi wakanisaidia kwa DC, wakaenda wakasema hivi, ili jambo alifanya vizuri, akasema hili jambo naomba aliache mezani, tutalifanyia kazi. Lakini baada hapo tukashangaa huyo mama anakiuka hata kauli ya DC, anakuja tena kufanya fujo nyumbani kwetu. Alafu pia anitumia mpaka magari na mpaka namba kunidhuru mimi. Pole. Ngoja tumuite mkuu wa wilaya atuambie. Pole sana. Pole, ngoja umeshalifikisha. Relax, umeshalifikisha. Andikisha na weka na mawasiliano yako kwa katibu wangu pale. Sogea hapo, weka kwa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tuambie. Hebu tuambie hilo likoje? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitamke kwamba jambo hili la mgogoro huu na ufahamu. Nilipokea malalamiko kutoka kwa familia ya mzee Gordon marehemu na tulichukua hatua. Hatua ya kwanza ni kuitisha kikao cha pande mbili. Kwa hiyo tulikuwa na kikao cha familia ya mzee Gordon, lakini pia na upande wa Fauzia Jamal. Na kikao hiki niliitisha tukiwepo na RPC. Na tuliomba nyaraka na kuwasikiliza wahusika. Na kwa sababu kulikuwa na mkanganyiko, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mkanganyiko wenyewe unatokana na ukweli kwamba mnunuzi familia ya Gordon wanasema walinunua nyumba hiyo mwaka 2005 kwenye thamani ya dola za Kimarekani 260,000. Mwenye nyumba ambayo ni Fauzia Jamal anasema alionyesha hiyo nia ya kumuuzia mzee Gordon nyumba hiyo kwa dola za Kimarekani 800,000. Sasa kutokana na mkanganyiko huu na kwa kuwa jambo hili halikuwa limeenda kwenye vyombo vingine vya kisheria, tulihitaji hiyo mikataba miwili pamoja na nyaraka zingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulifanya upembuzi wa kina pamoja na forensic na taarifa hiyo imesharudi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuko nayo, lakini pia tulipitia nyaraka kimfumo wa LMS huu wa usimamizi wa ardhi. Mpaka sasa hivi tunavyoongea, kiwanja hicho bado kinasoma jina la Fauzia Hassan, yani yule aliyeonyesha nia ya kuuza, hakijabadilisha. Kwa hiyo hati inayosoma sasa hivi sio ya familia ya Gordon, ya dada yangu hapa Nora, ni ya yule mama. Kwa hiyo kihaki kabisa kwa mujibu wa taratibu, mpaka sasa hivi tunavyoongea, kiwanja hicho kinamilikiwa na Fauzia Hassan na sio familia hii. Sasa kutokana na hilo tukasema hivi, cha kwanza, hali ya utulivu iendelee kuimarika pale. Nilizungumza na RPC na tunashukuru wameendelea kuimarisha ulinzi kwenye eneo hilo na zile jitihada za kutaka kuwatoa. Hata siku ya jana Mheshimiwa RC alinitumia message, tulipeleka askari hapo na wakaweza kusitisha zoezi zile la kuwaondoa. Niombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo tulianza kulipitia nyaraka na kimfumo na kukutanisha pande hizi, na uzuri kwamba uchambuzi kitaalamu wa nyaraka hizo tumekamilisha. Wiki ya kesho na hasa kesho Jumatatu tulipanga tukutane na pande hizi mbili ili tuambie matokeo ya uchambuzi wetu kwenye mgogoro huo kwa kupitia mikataba miwili ambayo kila pande wako nayo, alafu tutaona hatua nyingine ya kuendelea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nashukuru sana. Haya, kabla hujaenda mbali, naona amenyosha mkono. Babangu mauziano alifanyika vizuri 2006 na kila kitu kiko huko, estimate ambayo alifanya na huyo mama ilikuwa nyumba kwenye mortgage. Babangu akanunua vizuri, kila kitu kiko hapa, hata TAKUKURU angalie kila kitu. Alipofanya hivyo, yule mama akasafiri, baba kana anauzia mpaka hati wapi?
Mama akawa amesema amesafiri. Kila kitu kiko hapa, utaviona vyote babangu. Mama akawa anazunguka, baadaye akaenda alilipwa kila kitu mpaka receipt. Alafu baada mimi kutokea kwenye media kusema nina document, alijua baba ameshafariki. Hakujua kama hatua kubwa. Baada kusikia baba ameshadondoka, akaja nao mabouncer. Mimi kusema kama hivi na document, akanitumia mpaka watu. Baba kafariki mwezi wa 11 tarehe 23 mwaka jana. Alifanya uvamizi baada ya kusikia mimi na document. Kama ni mtu kweli baba na una haki, sheria ina haki, kwa nini anifuatilie mimi? Why? Alafu na kabla ya baba kufariki alishakuja. Kabla ya baba aliwaambia mpaka document kila kitu kiko hapa, akamwambia hivi, alimshtaki kila kimfuata ni mtu ambaye hapatikaniki. Receipt zipo baba, kila kitu. Ni kitu ambacho alifanya na nini estimation ya ilikuwa $340, kila kitu kiko hapa. Baba akamwambia account. Nimekupata sasa la kufanya. Wewe sawa, wewe la kufanya nikuombe kitu kimoja. Kuombe vitu viwili. La kwanza, andika pale kwa katibu wangu. Mimi nitakupigia taratibu nielezee, alafu tulizana tu, utanielezea taratibu. Alafu la pili, tunza na hizo nyaraka ulizonazo. Kama malipo yamefanyika, haki itatendeka tu. Anakuinda mkuu wa wilaya, tunakukabidhi, hakikisha Nora anakuwa salama. Alafu mwambie na huyo anayemuinda mwambie mambo hayaruhusiwi, ni kinyume cha sheria. Kwa hiyo basi wewe relax, tutakupigia. Umeshaandika namba yako tutakupigia, lakini pia mimi nitapata taarifa pia kwa mkuu wa wilaya, kwa sababu amesema hii wiki inayofuata atachukua hatua zile za kukamilisha baada ya utafiti ule. Mwachie aongee, ameshakuja. Nilikuwa naomba kauli yako useme asitusumbue tena kwanza, maana kauli ya DC ameidharau. Ameshaelekezwa. DC amesema hapa alitaka kuja kufanya fujo, DC alishaleta watu, alishazuia. Kwa hiyo hilo liko hivyo. Pasifanyike fujo yeyote mpaka mwafaka huo umepatikana kwenye jambo hili. Nadhani hilo tumemalizana. Tuende tumsikilize mtoto pale.